Inakuwaje Lola? Fresh. Misho vipi? Poa kabisa. Wewe kama ni Tourism Zanzibar, na tumeona juzi katika posti zako ukiposti kuwapa ofa wadada kwenda kufanya utalii Zanzibar. Vipi, imekaaje? Imekaa poa kwa upande wangu. Nimeamua kwa kipindi hiki kutoa fursa kwa wadada ambao nitasafiri nao kwenda Zanzibar. Kikubwa ni kutangaza utalii wa nchini kwetu. Especially nimeamua kuanza Zanzibar kwa sababu mimi specific ni Tourism Zanzibar, lakini kwa baadaye nitavuka mipaka, nitakuja kubara, kwa sababu hiki kitu nakipanga kitakuwa ni kitu endelevu, kwamba hakitaishia hiyo tu mara moja, itakuwa ni tena na tena. Ikibidi nitafanya kila mwaka na baadaye naweza nikafanya kila mwezi. Kwa hiyo nitaondoka nao ambao sasa hivi wapo kwenye mchakato, bado watu wanaendelea kutuma maombi kuhusiana na hicho kitu, nyuma na management ambao ndio inahusika kwenye kuwachagua wadada. Kwa hiyo ambao watafanya nao interview watakuwachagua, nitaondoka nao. Safari itaanzia hapa mpaka kule. Kwa hiyo watu tu stay tuned kuona, tutakuwa tuna upload pia kwenye Instagram, YouTube channel yangu pamoja na Facebook na maybe WhatsApp status pia. Kwa hiyo kikubwa ni kutangaza utalii uliopo Zanzibar. Ningependa kujua pia, na kwa nini safari hii umeamua kuwachagua wadada, au kwa nini unaanza kuwachagua wadada na usiwachagua wanaume au wakaka ambao unaweza kwenda nao? Kikubwa hii siku inilenga kwa ajili ya siku ya wanawake duniani, ambayo ndio siku inakuja hapo mbele yetu, siku ya tarehe 8, na ilikuwa safari yenyewe ianzie siku hiyo hiyo tarehe 8, hiyo siku ya maadhimisho ya wanawake duniani. Na kama unavyojua, mwanamke alichukuliwa kama kiumbe dhaifu sana hapo nyuma. Mambo mengi yametokea na ndio maana hata hiyo siku kuja kuanzishwa. Kwa ndio maana nikaamua hii chance niwapatie wadada kwanza katika kuempower, unajua kuempower wanawake, hicho ni kitu muhimu pia. Kwa hiyo nimeamua safari hii nianze na wanawake, kuwapa nafasi wanawake, lakini kwa baadaye nitakuwa na wanaume pia nitakuwa nachukua, kwa sababu nimepata maswali mengi yani sana kuhusiana na issue, kwa nini wanawake, kwa nini sio wanaume, sisi wanaume vipi? Lakini haki sawa kwa wote. Kwa hiyo baada ya wanawake yawezekana kachukua wanaume au kaja kachanganya wanaume na wanawake, vyovyote ni mradi tu kutalii, kuitangaza nchi yetu hivyo yani. Nimependa sana hicho transition. Katika hii fursa ambayo umeitoa kwa wadada, je, ni wadada wangapi ambao watapata hii fursa? Mwanzo naanza na wadada wawili ambao nitakuwa ya gharama zao zote zitakuwa ni juu yangu, kuanzia kwenda kila kitu hadi kurudi, hadi warudi hapa itakuwa iko chini yangu. Kwa hiyo nimeamua nianze na hao kwanza nione inakaaje, ila kwa baadaye inaweza ikaje ikawa 100 hata milioni ngapi. Yaani inategemea na tuombeane Mungu inshallah azidi kunibariki, basi vitu vitafanyika. Na katika wadada unataka criteria ipi au vitu gani ambavyo wadada wanatakiwa navyo ili uweze kuwachukua kwenda nao? Yaani issue ya management, na sasa hivi nikizungumzia inawezekana nikasababisha nikapata watu ambao sio sahihi. Kwa sababu kuna interview ambao wanapitia, wanaulizwa na management, issue yenyewe ni issue ya utalii, yani kumuona huyo mtu yupo vipi na hilo swala. Kwa hiyo nikianza kufunguka kiundani nitawapa watu wengine majibu ambao bado labda wangependa kuichukua hiyo chance, alafu hawako vile ambavyo tulikuwa tunataka. Kwa hiyo naiachia crew yangu kuamua kufanya nao interview, ambao wataona wanafaa basi tutaondoka nao. Kwa baadaye nitakuja kuzungumzia labda ni vitu gani au ni watu gani ambao tuliwachukua. Na kama ulivyosema itakuwa ni free of charge. Kwa hiyo mdada yote ambaye atapata fursa kwenda huko ni yeye tu aje na mavazi yake. Yeah. Vingine vyote vitakuwa chini yangu, kula, kulala, kila kitu. Yeah. Bwana, ulikuwa na mimi present wako kwa Dr. Nyoni official from RRI TV. Tukutane tena next Monday muda kama huu. Asante sana.